anatusaidia, anatupa kibali, haiko kwa uwezo wetu tu kwa hapa mbali kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Joma na hatuna budi ya kuweza kumshukuru Mungu. Nitakuwa na muda mfupi hapa kwa juu najua wazee wetu wako wanatoka, na nitaenda penda tugawe neno fupi ambalo Mungu amenibariki. Lakini kwa wakati huo tuko na wandugu zetu ambao wako wanatoka Uwayo wanakuja kuingia Rasia, lakini wamechelewa kwa juu ya program ya wazee. Nilikuwa nawapatia program ya saa 8 ya mchana, lakini ndio niliwazia tutaanza nayo ibada, lakini bahati mbaya tumeanza na saa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbebe kwa njiani, hata siku nyingine tutakuwa pamoja. Jana wetu. Bo, kabla sijaenda kufungua Biblia, acha tusimame tumshukuru Mungu tu kwa kawimbo kadogo ambako niko nako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake. Pika makofi. Kwa mataifa mbalimbali. Genesis chapter 22
verse 9 to 11. Genesis chapter 22, verse 9 to 11. Mwenye iko na Biblia anaweza soma. Nasoma katika Biblia Kiingereza, neno la Mungu inasema, and they came to the place which God had told him of, and Abraham built an altar there, and laid the wood in order, and bound Isaac his son, and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched forth his hand and took the knife to slay his son. 11. And the angel of the Lord called into him out of heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, how I am. And he said, lay not thine hand upon the land, neither do thou anything into him. For now I know that thou fearest God, since thou hast not with thy son, then only son from me. Amen. Mwenye iko na Biblia ya Kiswahili anaweza kusoma 9 hadi 12. Mwanzo sura ya 23. Ndio. 22. 22. Ndio. Sura ya 22 mstari wa 9. 9 hadi 13. Biblia inasema hivi. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ndio. Ibrahimu akajenga madhabahu huko. Akaziweka tayari kuni, kisha akafunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. 11 na mwisho. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Amen. 12 nasema nini baba? Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako. Ndiyo. Wala usimtendee neno. Amen. Maana sasa, ninajua ya kuwa, unamcha Mungu. Iwapo, hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Funga mkono wako kama uko pamoja na mimi kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Mwambie ndugu yako kama kwa kwako hapa ni bahati ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu, mwambie jirani yako, hivi tuko hapa ni mapenzi ya Mungu. Mwambie tu. Hivi tuko hapa ni mapenzi ya Mungu. Juu wengine hawakupata hii nafasi ya kuwa hapa. Wende hospitali utakutana bebe iko hemo. Wende mortuary hautakosa maiti ziko mule. Wende mabarabara beko hivi kwa fama ajali. Hawatapata hii muda wa kukuja hapa. Lakini kama wewe unafika hapa ni sababu Mungu alikusudia ili ufike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana ifomu ambie kama mimi na wewe tuko hapa ni mpango wa Mungu kuwa hapa. Lakini usitoke bure, utoke na neno fulani kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Biblia ndani ya kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 9 hadi 13. Hapo tunaenda kusikia Biblia hii inaandikwa na ndugu Musa. Musa ambaye alikuwa ni nabii katika manabii wa kale. Neno la Mungu linasema wakati Mungu anamupa ujuzi wa kutoa taifa la Israeli katika utumwa akawaingize Kanani. Aliingia katika hatua Mungu anamtumia ili kwamba andike vitabu vitano. Kati ya vitabu vitano kuko kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Walawi. Hivyo ni vitabu vitano ambavyo ameenda kuviandika ili kwamba kusaidia taifa la Israeli ambao bako msafari ya kuingia Kanani. Kama leo kisi wewe uko msafari ya kuenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ni kitabu kinatusaidia ama ni vitabu vinatusaidia?
Musa akaandika hii maneno ambayo alinakiliwa na Mungu. Na hii ambayo tunaenda kuisoma hapa, tunaisoma ni habari ambayo ilitendeka toka zamani na ambayo inatarajiwa tena kutendeka kwa wakati ujao. Ni habari ya ndugu yetu ambaye anaitwa Isaka. Ni habari ya ndugu yetu ambaye anaitwa Ibrahimu. Ni habari ya mama yetu ambaye anaitwa Sara. Biblia nasema, aseme katika huo mji kulikuwa na mtu ambaye aliitwa Ibrahimu, ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mtu mwenye anampenda Mungu sana, mtu ambaye alimtumainia Mungu katika siku za maisha yake yote. Kama gisu uko hapa mama, baba, kaka, dada, unaacha uko peke yako, uko na bandugu yako, uko mshida, lakini unamtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia nasema, aseme Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu. Katika imani yake aliitwa baba wa imani. Na wakati anaitwa baba wa imani, Ibrahimu Mungu akamjaribu ili amuone kweli kweli kama ni kweli ana imani katika yeye. Mpendwa katika Kristo, haiko kila jaribu inakupitia ndio unaweza kusema kama inatoka kwa shetani. Wakati mwingine Mungu akikuona umeokoka, maana kuokoka ni kuacha yote ya zamani na kuvaa utu upya. Mungu anaweza kukujaribu katika njia moja wapo ili aone ni wapi unasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengine wanasema kama ni Ukristo huwa afadhali tuvue kwanza tuingie kwa katika dunia. Hapana, haiko vile. Mungu anaweza kuatilia jaribu, lakini hiyo jaribu haiko kupindukia imani yako ili kwamba aone kweli kama wewe ni dhahabu safi. Maana dhahabu safi ni ile iko napita katika moto na hiyo haitalunguli na baki vile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia nasema, asema ndugu Ibrahimu, Mungu akamujaribu. Alimupa mtoto ambaye anaitwa kwa jina Isaka. Isaka maana yake ni kicheko. Katika Biblia, ndani ya kitabu hichi cha Mwanzo, wakati ukisoma katika sura ya 18, Biblia yangu inaonesha wakati Sodoma na Gomora inataka kwenda kuunguzwa, asema malaika alishukanga kafikia kwa Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu kwa habari ya Sodoma na Gomora, kwa mambo ambayo anaweza kutarajiwa. Wakati hiyo Ibrahimu, wakati alipokea malaika wa Mungu, akawalisha na kawashibisha wageni, wakati aliwalisha na kawashibisha, wakamwachia siri. Wakamwambia kwamba utapata mtoto, na ule mtoto ambao utampata katika uzao wako kutakuwa mabarikio ya dunia. Dunia nzima watakuwa watu ambao watazalika kama mchanga wa baharini, na dunia nzima baraka itakuwa kama nyota gizi zilizo nyingi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ibrahimu hakuamini. Unajua wakati wageni wanafika, kama ni wanaume, katika mila ya desturi ya kwetu nyumbani walikuwa na ikala fasi mwa wanaita mlovonga. Bazee wetu wanajua fasi mwa ya bazee ndo kwa nyumba walikuwa wanaikala. Sasa mwanamke hawezi kuikala pale. Mwanamke anaita mnyume iko anapiga chakula, anaenda kupanga tena anarudia. Mama Sara alikuwa shakuwa mzee wa miaka 90. Kwa hiyo wakati ndio Biblia nasema baba Ibrahimu alishakuwa mzee wa miaka 100. Ukiingia kwa sababu ya hapa duniani, banasema kama mwanamke kama hakuzala muda wa siku ama miaka 45, anasibire nini menopause, kama vile kisi biologist banasema. Na mwanaume naye akipitisha miaka 50 hajazaa, huyo naye anasibire menopause. Angalia muujiza wa Mungu, iko na miaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuko pamoja? Iko na miaka 100, Mungu anamwashibia kwamba asema anatakiwa azale, amupate mtoto. Haiko kitu kepesi hapana. Na mama naye alishatambuka ile miaka 45, lakini banamhakikishia kwamba atapata mtoto. Biblia yangu inasema kama akaacha anamwambia. Wakati alimwambia mama alijificha sehemu moja kwenye alikuwa. Najua wa mama wanaikalaga sana mafiga. Wakati alikuwa anajificha mule, akaanza kucheka. Ni kitu cha ajabu hiki. Unajua, kuna cheko moja inaweza kuwa ya furaha, na cheko ingine inaweza kuwa ya mshangao. Kichwa cha neno yangu ya siku ya leo inasema upendo katika kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Upendo katika kutoa. Katika kutoa kunahitaji kuwa kwanza upendo. Njoo hii niko nataka ni definiye. Biblia nasema, aseme mama akacheka. Haiwezekani. Mie niisha kuwa na miaka hii. Hii kashenga ya miaka kabisa niko nayo. Njoo utakuwa kunambia aseme mie kuwe naweza pata mtoto. Biblia nasema katika kitabu cha Luka, aseme lile lisilowezekani
asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu mwenye iko na mtoto umoya, hapendagi hata ule mtoto akose hata kitu. Unaona wale watu wazungu kisi wiko wanachunga watoto yao. Yaani ako na katoto kamoya, hata katoto kaka atamnyambia mikono, anaona tu ni raha. Bwana Yesu aturumie sana. Ibrahimu, hako hako katoto, unajua maana ya Isaka ni nini? Maana ya Isaka ni kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Swana, wakati malaika aliambiaga Ibrahimu kama nitakaporudi tena, nitakuja kukutosha kuwa na mtoto. Ibrahimu alicheka na Isaka akacheka na Sara bibi yake akacheka. Ile kucheka kule ndio kwenye kuliamanisha katika Kiebrania, maana Isaka ni kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Wezetu waliangaika kwa kupata ukopo. Iyo ukopo leo uko na itinu.
ajili ya kuweza kujua kupenda kutoa. Kwa juu watu wengi kwa siku ya leo tuko na maroho zenye ziko kama za korosho. Unaweza kusikia mtu yuko anahangaika na shida, lakini hautaguswa hata saa kimoya, hautaguswa hata saa kidogo, hautajua vitu uko navyo ni mpango wa Mungu. Hautajua kama Mungu anakuwazima tu hiyo vitu. Wangapi wako mkambi wanatafuta kuja Ulaya, hawakini hawaupati, lakini wao unaupata huu Ulaya, lakini hautajua kama namna gani naweza kuweza kugawa hizi baraka zangu pamoja na Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Biblia inatuonesha namna gani Ibrahimu anaenda kutuonesha habari ya kutoa cha kumi. Ibrahimu alionyesha kutoa cha kumi. Cha kumi ni kutoa sehemu ya mapato yako ambayo unaibarikiwa. Tunamwimbia Mungu, pepea kama tunamwimbia Mungu. Mimi namwimbia Mungu, sitawagi cha kumi kwa mchungaji. Bwana Yesu aturumie sana. Na wewe naye pepea kama unamwimbia Mungu, pepea tu pepea. Wewe mwenyewe utoe cha kumi, pepea. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie kabisa. Tuko nyuma sana na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kama upendo wa kutoa unabidi kuwe gharama. Ukumbuke kama kisu huko wewe ni mpango wa Mungu, ujue vyenye unapata ni mpango wa Mungu, ujue watoto yako ni wanaishi hivyo leo ni mpango wa Mungu, ujue kulala kulamka kwako haiko mapenzi yako ni mpango wa Mungu. Ujue kufikia baraka ya kesho ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Ibrahimu pamoja na uzee wake wote hakuangalia kama ni kicheko, hakuangalia mtoto kama ndo hatuna ungini mbele na nyuma ya huyu. Hakuuliza Mungu, we Mungu mbona ulisema aseme kunipitia mie, aseme uzao utaongezeka katika dunia wala baraka itakuwa mingi. Leo huyu mtoto maeni ilizala na mimi natafuta kufa, labda huyu mtoto naye niliongeza kizao, lakini unanikubali tena mimi nikufe na huyu mtoto akufe namna gani? Hakumuuliza Mungu hiyo. Katika kutoa ndugu yangu, hakuombi uangalie jirani yako. Hata kama mko bibi na bwana mnyumba, mie kama natoa bibi yangu mamatie ule pale, usiangalie kama mimi nimetoa. Hapana, toa kwa moyo wako wewe naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mbinguni, wakati tutaenda kule, kila mtu ataulizwa kadiri na gisa litumika hapa chini ya jua. Ukishafunga pumzi ndugu yangu, vyote vimeisha, hakuna kitu kingine kitakachosalia. Biblia nasema seme Ibrahimu akapanda mpaka kule mbinguni, kule mlima. Wakati anaweza kumtoa ule mtoto, anatia makuni, mtoto anamuuliza swali. Ni swali moja, labda kama ingekuwa mimi sijui kama ningerudilia mjia na ule mtoto wangu. Jinsi mimi nilihangaika muda wa miaka 4, nilimaliza mie muda wa miaka 4 na bibi yangu atupate hata mtoto. Haiko jambo jepesi. Ni vitu vinaomba kabisa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwaka wa kwanza wakati nilimuoa, tunaikala hakuna mtoto. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu watu wanaanza kukuya kwetu wanatuambia, wewe kaukuona wanawake wengine. Bwana Yesu aturumie sana. Upendo wa kutoa unahitaji nini? Gharama. Mwambie ndugu yako kwa ajili ya kutoa ilifokuwe gharama, na gharama ni sacrifice, kujitoa. Huko mtu anafunga macho hivi na anatoa. Wakati unatoa unajua kama unamtolea nani? Unamtolea ni Mungu, na Mungu anakuwa anarudisha maradufu. Sikia nikuambia kitu kimoja. Wakati ilifikia sasa tunafikisha miaka 4 bila kupata mtoto. Maneno yalianza kuja mu familia yangu mimi. Wakaanza sema, wewe naye. Simuache ule mwanamke mtafute mwingine. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Haiko hivyo ndio wewe anaenda kunipatia mtoto. Hata nikienda kuweba ule mwingine, sama sitampata mtoto saa hiyo saa hii. Na sama miaka itaendelea na inaendelea. Na kia kuchelewa kule kupata mtoto. Mimi nawaambia hapana, acha tu mpango wa Mungu. Sama kusimama muimani nayo ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwaka wa 5 ndio tukampata ule mtoto wetu wa kwanza mati. Ndio maana mimi nakuwa namshukuru Mungu na ninakumbuka hii neno wa Mungu, kweli ni kweli. Kenye Mungu anatoa, hakuna mwanadamu anaweza kukizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alijua kama Mungu ndio yeinipatia huyu Isaka. Na hivi kisi Mungu anipatia huyu Isaka, mimi naenda naye tena, naenda kumtoa. Akaenda kumtoa, mtoto akamuuliza swali ya ajabu, baba, miaka yote tunaendaga huku kwenda kutoa na tunabeba nyama, leo hatukubeba nyama juu ya nini? Ni nyama gani tutaenda kutoa? Unaenda kumdanganyishia Mungu. Isaka, baba yake Ibrahimu akamwambia basi kwa imani. Alimjibia tu na kiroho kingine, lakini anajua mimi ndio mtoto. Gisi nilikuwa nampenda na gisi aliuliza swali la ajabu sasa. Acha tu tuende tu mtoto wangu, Mungu atajipatia. Bwana Yesu asifiwe. Sema
kunibariki sana. Sasa ninatoa, nina imani kwamba Mungu atajipatia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alifika pale, mvesi ya 13:22. Biblia inasema, aseme kwa ghafla wakati Mungu alimuona Ibrahimu kwa imani kabisa na kaza kisu ya kumeremeta. Yenye haikataki kingine kitu, ulize bazee. Bazee banakuaga kwetu Kongo, wenyewe walitoa Kongo wanayua. Kuna kwa mpanga ya babu anakaa nao munyumba. Ila akitoa, akitia hivi nyama inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kisu ya kuteketeza ilikuaga na kuwa. Haikukui na kata kila kitu. Ilikuwa inakataga seneke vitu ya viko spisho kwa ajili ya kutoa kwa madhabahu. Na wakati alienda kukogota ile kisu, anatafuta kukata shingo moja kwa moja, malaika akamshukia akamwambia, Ibrahimu simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe. Kuko gharama ya upendo katika kutoa mpendwa. Kuko gharama. Ifo kwanza ufanye hatua. Bangereza wanasema, if you make a move, God will make a movement. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukifanya hatua, Mungu anakufanyaga hatua zaidi ya hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alifanya hatua ya kumuonesha upendo wake kwa Mungu, jinsi gani anaweza kumtolea. Mungu akamuonesha zaidi ya hatua aliyoifanya. Akamwambia Ibrahimu, usiue. Angalia pembeni kwenye ile kichaka. Kuna kondoo zaidi ya makondoo. Biblia inasema alikuwa ni kondoo wa pembe zenye zisha kujikunja. Ukiona kondoo mwenye pembe zisha kujikunja, manake ni kondoo wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, ili kwamba utakaso uonekane, ilibidi atolewe kondoo. Na ndio maana Yesu Kristo anaitwa nani? Mwana kondoo wa Mungu, ambaye alikuja hapa chini ya jua kuichukua dhambi ya ulimwengu mzima. Isaka angelikuwa pale atolewe ili kwamba watu watakaswe kwa ile wakati. Na isingeliwezekana Isaka atakase watu, ilibidi mpaka mwana kondoo. Na ndio maana Mungu akamwambia, huyu Isaka hata atakasa watu. Lakini angalia pale pembeni kuko kondoo. Na kondoo ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alibashiri ujio wa Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema kama moja kwa moja kondoo ikatoka pale. Niko napenda nikukumbushe kitu kimoja mpendwa. Wakati unataka kutoa, watu wengine wanakuwa wanahesabia. Juzi nilitoa, juzi yake nilitoa, juzi yake nilitoa, ile mwaka nilitoa, ile siku nilitoa, ile mwezi nilitoa, kamili ndo nakuwa UN. Bwana Yesu aturumie sana. Hauko UN ndio. Na wewe ujue hata UN ni watu. Bo hawaya chokaa depuis walianza kugaramia wakimbizi. Kwa ajili ya nini wewe unaweza kuhesabia? Bwana Yesu aturumie sana. Ibrahimu hakuhesabia kama miaka mingi na mtoleaga Mungu. Alijua kitu kimoja kama kuko upendo na kuko gharama katika kumtolea Mungu wangu. Maana Mungu aliyenipa na Mungu tena naweza kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusome kitabu cha Mathayo. Soma Mathayo 25 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Mathayo 25 mstari wa kwanza. Inasema ni habari ya wanawali 10 ambao siku moja walikuwa wakimsubiria Bwana Yesu ili kwamba waweze kuunga naye ndoa. Biblia inasema kama wamoja wao watano walikuwa ni wajinga na watano wao walikuwa ni werevu. Wale watano wajinga wakati waliingia mule ndani kwa kwenda kumsubiria bwana harusi, walikuwa wako wanajiremba wanajipamba, wao waliwasha matala yao, matala ikawaka mpaka petroli ikaisha na bwana harusi hajakuja. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Lakini wale warefu wakajua hapana. Ingawaje tuweza kuwa katika kungojea, tusiwashe matala tukapoteza petroli. Maana
anaingia. Wakati anaingia akakutana bale viko na petrole, matala yabo inawaka. Akasema hawa ndio bale wenye walivumilia, bale walikubali kutima kondisio ya kuweza kusubiri mwana kondoo na wakakubali kwamba waunga harusi na bwana kondoo. Kwa hiyo sasa njoni ni wapanguze machozi wanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nifika bale walienda nunua matala mapetrole kule, wakakutana mabioske vinafungwa, mashopu zinafungwa, kwenye walienda patia mbali, banaanza kukuya haraka wakia kuingia, anakutana mlango isha kufungwa. Wakasema sasa tutafanya nini? Gharama ya pesa tusha kugharamia, petrole tusha kuwa nayo, tunapia kukutana tena mashopu mlango isha fungiwe, sasa sisi tutakuwa wanani? Bwana Rusi akasema ondokeni kule wana, maana mimi sikuwajua. Mulikala siku zote, mulikuwa mwambiansi yenu, matala yenu mulikuwa mnaiwasha, ilikuwa ni kwa ajili ya faida yenu. Lakini hapa walichunga, wakajua kwamba inapasha kuwa kwa ajili ya faida yangu na mimi. Bwana Yesu asifiwe!